Excellence, Monsieur Villanova, Président de la République de São Tomé Principe, sous vos acclamations. São Tomé Principe, yé, amefika hapa kuna kuwanja mashahidi ataweza kuzuria vile vile kama sisi wote. Bwana President Tshisekedi ataweza kuapa kiapo kuna kuwanja mashahidi. Nilikuwa nikijulisha kwamba ndugu zetu wanaopatikana miji mbalimbali ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia wametufuata, tumejua magumu mnayo. Lakini tumejua kwamba miaka mitano hiyo ya bwana Felix Tshisekedi ataweza kuangalia mingi kabisa hali ya magumu ya wakongomani wanaopatikana mashariki ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Kwa vita tunaangamizwa na wale wa M23 pia wa ADF na wengine huko upande wa Ituri wametatizwa kongomani, vile vile upande wa Kikwiti wa Mobondo na penginepo. Umeona wameendelea kufika waalikwa waliweza kuitika kuja kuzuria pamoja na sisi sherehe kubwa hiyo hapa kuna kuja mashahidi mji mkuu Kinshasa. Bwana Gode Kabundi, tunaendelea tu na sherehe kubwa hapa kuna uwanja wa mashahidi. Wandugu wa Kananga Mbujimai wanatufuata kabisa katika lugha la Kwa sakidila wabuni wetu Astrid Okongo Banfumo bachidano munkachi mwajilwa walubu ase nurubashadi kani buni bujubika la balwa Bonye bujubika la balwa mwa kujaji kabo ase Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ujumuika la mwenji wa mayiki makana mayuki majalama nye bachidano munkachi mwajifika kuri banfumo bafita buni bari bajinga bo ase Chibilu bunu nkwewu, kacha pepichito, walubu wase nchibilu chita bune. Ma! Garde! Vous! Nous allons à présent accueillir son excellence, Monsieur Cyril Ramaphosa, président de la République d'Afrique du Sud. Sous vos acclamations, s'il vous plaît. Madame Afrique du Sud, Bodio Fuma Bodifika Mpindjeu, Weyek, Boalboise, Mwene Mutumba Mwanenu, Kena Mwakubenga, Boakufika Nanshibachini, Boalboise, Yuewa, Pauji, Mwikala, Mumanyen, Mwene Mutumba, Ujumwa, Unujumwa Kwanji, Kwikala Nend, Mujumwangana, Boise, Mianda, Idiba Bikila, Ya Cooperation. Mianda idibika babikila se ya cooperation idi enseka bim padi matunga ari mikala matunga na mutumba mikala somba byakana kibaluka no bamuna Cyril Ramaphosa mufika muri tunga ya Congo démocratique bako bons babikala bajinga no bwase babwel habu mchino chibilechi Rachel Keta ujumwa kwanshi kupinga no nakabiri bwa kubabala mbanga nyi bakadi bafika mukatanda kabukalenga Godefoka bulinga bongo jibileja bobu mwa bwa matunga amkwa mfika jikoba. Walubwa se padi mukwenu ni shibilu bucha mushindwe u mpala ya matunga bunya amkwa mfika jikoba imwene shibu muchibilu echi jibileja jinanga ni bobu mwa. Na kunu shabu mwenye bwa se fumujiki wa jitunga ja Senegal mkalenga Makisal mwana kufika mwabe u. Mujiki wa jitunga ja Gabon yeye musala isi Godefoka bunjika bongo mwana bienda kujatenda makasa. Na kuhumuliji kwa jitunga ja Kenya William Ruto mwumana kufika mwina mwabewu kena nka enda na shago defoka mjiko bongu bajini uji mbufoi mwumupingana manyu uhu Kenyata Kenya. Na mwamba buwane nono chani mwakusha jiba nima na shoto mfika biya mchibaru cha martir na kwa u bajano bafika kakesa umwoni umwa Udano mikala ufika mbalubwase tukaji baba nakuwa kijila wa Afrique du Sud mwana venda kufika mwina mwabe unuku bion suwebi nukwe u bana bamono Kongo badiba luambo kutu wa Felix Antoine na tika chilombo nyama haku mikolo mbwase manda nuku mibiji ajimikala mwanga ta munda mwa tunga za Kongo wa mwanga lata kabia nana mwa tunga za Kongo na shaka jimbo kutandisha le président de la République du Zimbabwe Gardez-vous. Vous
Accueillons son Excellence, Monsieur le Président de la République du Zimbabwe, son Excellence Emmerson. Présenté à Zimbabwe, mon Nagutuluka, mon martyr, mon couple, mon amoutine, mon chifoué, mon bouni kubala, mon djiba bouni, mon oumoua, mon djiba kala balou, mon bouni. Yasolo,